au halmashauri ya Iringa kuna wapi? Hivyo akasema ni shuki. Lama tuulize wabunge wengine wana nini. Lakini automatika nilenge moja kwa moja bila kuficha mheshimiwa mwenyekiti na asemea kwa mbunge wa jimbo la Kalenga. Ninaamini mheshimiwa mwenyekiti tangu baraza hili lianze siamini kama alishai kufika kwenye kao kama hiki akashia kaona kila ambacho sisi tunakiona. Lama tuulize ana tatizo gani? Huko bungeni anakokwenda anawasilisha mawazo ya nani?